wenzetu wakiwa katika nchi ya mateso ambapo waliishi kwa taabu sana kwa muda wa miaka 430. Baada ya mateso hayo, Mungu kwa kuwa alikuwa amewapenda akatoa maagizo kwamba waanze safari ya kutoka nchi ya Misri na kuelekea katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 51, ndipo ambapo pana zile taarifa na habari ambazo Mungu alikuwa anapa maagizo. Lakini tusome sana katika mstari wa 5, kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 5. Maandiko yanasema, mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, ambaye mtamtoa katika au mbuzi mtamtoa katika zizi, mtamchinja na kupaka damu katika nini wa milango, ili Mungu atakapoajilia malaika wa maangamizi, basi watakapoona ile damu wataweza kupita juu na kuokoa walioko ndani wa Israeli. Pasaka inazaliwa ambayo ilikuwa ni ya kimwili kwa kutumia damu ya mnyama mwana-kondoo. Sasa hawa walikuwa wanasafiri kimwili, sisi tunasafiri kiroho kwa damu ya Yesu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 19. Siku ya pili akamwona Yesu anakuja akisema, tazama mwana-kondoo ajaye achukue dhambi ya ulimwengu. Sisi tunaenda kumega mkate unaofananishwa na mwili wa Kristo. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho. Nani anayestahili kwenda kufanya kumbukumbu hii? Nani anatakiwa kumega mkate na kunywa kikombe cha mswa wa mzabibu? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Yule ambaye amekwisha kubatizwa katika kanisa lake Kristo, yeye ndiye anayestahili kufanya kumbukumbu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ni tukio la kiroho, ni damu ya Yesu ambayo tunaenda kutumia kikombe cha mzao wa mzabibu ambacho kinafananishwa na damu yake. Sasa Waisraeli wao walifanya katika nyumba kwa vigezo maalum, na sisi tumepewa vigezo ambavyo lazima kubatizwe. Kwa hivyo kama uko hapa na unasikia maneno haya, nafasi ipo wazi ya kuweza kubatizwa na kuweza kufanya kumbukumbu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alitoa mkate, akaumega, akashukuru, akawapa wanafunzi wake. Na sisi tupate kuomba kwa ajili ya mkate. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, mwenye mamlaka kuweza yote, muumba mbingu na nchi, umeumba vinavyoonekana visivyoonekana, ukatuumba kwa mfano wako, ukatuisha maneno yako na kuingiza katika ufalme wako. Baba, asante kwa neema na baraka, asante kwa jinsi ambavyo Mungu umetufanya. Tazama tunakwenda kutoa mkate ambao unafananishwa na mwili wako. Mungu, tunakusihi, tunakuomba Mfalme, uendelee kushika mkono na kutuelekeza tupasayo, ili tendo hili ikawe la kweli na haki katika imani yetu. Mungu, usituache kwa kuwa umetuelekeza haya. Mungu, usituache kwa kuwa umetufanya kuwa wanao, na ndio maana Mungu tunaweza kufanya kumbukumbu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umetupenda na kutuhurumia. Wewe ndiye ambaye Mungu unastahili. Ni katika jina tukufu la mwanao mpendwa Yesu Kristo, yeye ndiye Bwana Mwokozi na mkombozi wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kitabu cha Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25. Maandiko yanasema, na hivi baada ya kula akachukua kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, na ninyi hivi kila mmoja wako kwa ukumbusho wangu.
ni maagizo ambayo tunapewa, namna ambavyo Yesu ametuachia maagizo. Tunawapokea na tunawafanyia kazi kwa kadri ya jinsi ambavyo Mungu ameelekeza. Na hii ndiyo Pasaka yetu, ndiyo ambayo tunafanya kila siku ya kwanza ya juma. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 7. Paulo alipokuwa ameadhimu kusafiri, kwa kuwa ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma, basi aliweza kuanza safari yake ili aweze kushiriki meza ya Bwana. Na sisi hivyo hivyo tunaenda kushiriki na tunaenda kutoa kikombe ambacho ndani yake kuna uzao wa mzabibu, ikifananishwa na damu yake ya thamani. Kabla Yesu hajatoa kikombe, alipata kuomba. Basi na sisi tuombe kwa ajili ya kikombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye enzi na mamlaka yote, Muumba wa mbingu na nchi. Baba, asante kwa neema na baraka. Tazama namna ambavyo Mungu umetufanya kwa wanao. Tunapoenda kutoa kikombe chenye uzao wa mzabibu, kikifananishwa na damu yako ya thamani, damu ya ukombozi, damu inayonena mema. Mungu, asante kwa sababu wewe unastahili. Asante kwa kutufanya hivi, Mfalme. Mungu ushukuriwe na uhimidiwe mahali pa juu kwa kuinuka. Ni katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, yeye ndiye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko kwenye mwendelezo wa ibada ya roho na kweli. Naingia hatua nyingine. Inawezekana kwa bahati mbaya, wakati ndugu zangu wanapita hapo, uweza kukosa mkate na kikombe cha uzao wa mzabibu. Unaweza kuonyesha mkono ili tuweze kufikia mahali ulipo. Asante.